أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، نو أرسل لي أن البكي لتانو له الظلم لظلم. Raisa mbaini miongoni mwa madhambi marubavu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaharami dhihar baina nafsi yake bakana dhulumu mwanadamu afanya amali nje baito koyo tibasi dhulumu bakasimliba wala Mwenyezi Mungu kana dhulumu kamba asihuvunguzia asiwangishia dhambi kwa alifanya. An Mwenyezi Mungu ajaharami zana dhulma badao jarone ayazilu harbu ya Qur'an na izharbu ya Qur'an waza ya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharamiza ili udhulma miongoni mwa za bahano au sura hiyo miongoni mwa aya zidio arba sura za nyingi ama zirengi baadhi ya sura ile sura ya Ibrahim kuisoni kwa sura ya Ibrahim. Sura ya Ibrahim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala أسرم بها النملين ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء إلى آخر الآية. بزي سبحانه وتعالى أسرم وبا ولا تحسبن أني مبسحاسب وأني وندم بأن مزين وأغفلين ulana stongo zifanywa lena lale madhalimu alimtu dhalimu mwaimo fanya mazo mwaimo fanya mbovu sasa mbali sone mbali mwezi ngo akafindia mwezi ngo amnisha mwezi kasimona a a mwezi ngo alikesi kama mwezi ngo kasimona bile mwezi ngo asimpa muhula au kama ende toba aridia mwezi ngo haya muhula upi mwezi ngo subhanahu wa ta'ala mwezi ngo asrabi ya ba إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. ما مزين قاسوا أخير إشا مزين قاسوا هو ميزا مزين قاسوا بامبالو مانا مانا مهولا حتى هربا سوقيكم بسوقي تشخص فيه الأبصار وترمبوا ما تبى ما تجيء ياوي كأنه بديها تشخص فيه الأبصار يعني يا ما تجيء ياوي ليهون يا تبوها تبى كسب بديها لما ظالم ما كدنيا نونو وكذرموا ياوي بعدهم مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم لا يرتد إليهم طرفهم ماتيو كانه فينيا ظالم دنيا نون أفنيو ظالم أظلم أو ونياو أرنجي أنيو زمالي أبو ونياو شيو مدوانيو مجمجم أو مجمع ظالم واو بس كي كما يمسيو كانه باليها يتوقوها دو هنغالية موري ماتيو يبلوك نوالك أبلوك بسونا وصلى لولوك والله سبحانه وتعالى يوم يقول بس ايه زي الاربع سورة ابراهيم اربع ايه اللي يتنا ميزين سبحانه وتعالى سرام بي يبا ولما ظالموا اربع ايه اللي ميزين قصروا بهين منين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون اي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم هي ايه اللي ميزين قصروا سبا ولما ظالموا وتوجوا بها يعني وتوجوا انتوا كما دوا ظلموا on se joue du gamba do dulumba marege yintinde to marege yomezingu al marege yintini maswantini ratuka bomrege Allah subhanahu wa ta'ala balabo de yoyo harfa surat ibrahim mi sura surat ibrahim mi sim subhanahu wa ta'ala arbozen halina mambi yom biba e wo mtume risita wanadamu wa ta wa risita za adabu za mwezingu wa risita sugu ikomba sugu yo زاد ابو سواجيليا وانذر الناس يوم ياتيهم العذاب ورسيت وانا دو محمد رسيت وانا دم سوقي ما ياتيهم العذاب سواد ابو سواجيليا يوسف كياما هذا ابو سواجيليا وانا دم بعد ابو ادم سواجيليا وانا دم يوسف كياما فيقول الذين ظلموا ولكم ما ظلموا وانا دم دنيا نون وغم زونا دم دنيا نون ورنجز بالي ورنجلي ورنجز بالي زونا دم دنيا نون wati za shirwa vungwa wale wanadamu dunia nunu hawa kuwashe hawa milia ndambo hawa lihita hawa basu antu madhalimu wao fayakulu lathina dhala maturungwa antu yukamba ni wadhulumu Rabbana wali kiyama Rabbana himwa la tuakhirna ila ajalin karibu akhiri shize rife muhula rilishe mpavi ila ajalin karibu atarwa mwana wakatu wa karibu
bimana wasma be mezin baaj be singu ra akhiri shin ba bi urli shaur ringe se ba bi dunia ni le shin ba bi dunia nun a taro maka ti wangi ye tina mana ka to akari ku tina mana wa hebi lisa sufanya do moti ni no jib dawa ta kar tujar ke tujar jibu i dawa ya ur mani tujar jibu i tauhid ya ur hamini wa na tabi a rusla dunge le mitume dunge na zuza mitume wa jana zu ando lima zoli ma gore na nyozi mbogu dunia ni basan waja bata wa mulamu wa tata wa regezi wa duniani wa jwa fanyatini wa jwa mamini mwezi ingu wa sari regezi wa duniani wa jwa wa nungezi liza mitu mewa kuwa mbiazo mbahibu kamusifanyi zini na mnishe zini kamusifanyi wazifanyi na waja waja zifanya duniani unu basi mwezi ingu wa tuja ya tuja jibula mba baadhenu mba wa sumabu mwezi ingu akhiri shahata rupa mwana wakati wa karibu wa hirli shata harumana katu wa karibu tuja rijibu idawa ya tuja nungye mitu tauhid ya hor nugele mitume kada wasu jamil ba awalam takunu aqsamtum min qabl hal kama kama laba kama kama laba min qabl kama kama laba dunyan ho kama kama romba malakum min zal kamna hufa ta dunyan mu ko korma bali kamna tubakisha mo yidulu mo nya we tuna hu wa nya we tuna hu de zashir wa nya we tuna hu rengi anyo zbali tu romba dinam na kama kama dunyan ba kamna hufa Sulubanya mwezingu subhanahu wa ta'ala musulubwa surat Ibrahim awurisi tawali wantu wapeu wantu wa madhalimu wantu mamujirimini wantu makafiri watara al-mujirimini ya umaidin mukarranina fil asfar wa muhammadu utoona wali wantu mamushirikina utoona wantu madhalimu utoona wantu makafiri utoona wantu wapeu wa usukia kia mabawao mukarranina fil asfar wa wafungwa mikatalina misili sili na ngwenzi ngoni na minuni watangezwa na walimazito ni majini sarabiluhum min qatran zimali zingo zao zinganzo zao au zisiri zao au zinganzo zao watu vanzo watu sarabilu zingo zao watu lazima min qatran za shumashamoro shalaluha shumashamoro wali makafiri wani watu wapeu wani kwa dunia na madhalimu wani watu jantini sarabiluhum zisiri zao, masuruali yao, zinganzu zao, zingo zao, watu ziwa, watu kawonazo. Min katruali shu shaba, shamuro, shalaluwa, shalari hamaj. Yonkili ya muru, ya nkili ya hamu, muru wa jahannama. Baada wa yu zingo zao, watu tulozo, au zingo zao, watu kaito siyatua, wadaga shawuju, hahu munaru, mauso yao ya tufinikiwa na umuru wa Nisura zao zile, watu finikia na umuru wanpilwa nuhuduo madhalimu Liyajzi Allahu kulla nafsi ma kasabati Mwezingu ilibari mwezingu alibi kulla nafsi Nungwa ifanya dunia nbani zupyo Kulla manadama sindalibwa nungwa ifanya dunia nbani Haiza mali mwana, haiza mali njema Afanya mali njema sindibwa zindima Afanya mali mbubwa sindibwa zile mbubwa zifanya Anakwanadam dunia nbani ufanya anadam bufuta Ufikiripa wale wakana ufamtuna mali Mwanadamu afanya nguvu dunia nbani, wale mara nyingi wewe fikiri bali kana hufa. Mtafanya maana kula mtu Islamu. Islamu afanya nguvu, wewe mufanya nguvu baro hapa ni sofa na zinzu na nice na asibula na zoa wao kuzilisha. Mimi mwanadamu afanya nguvu, afanya nguvu, afanya nguvu. He na wasi na tu. Wale kasina tena imani yako ba sofa na liba songo zile. Ndio maana mwezi ngoromba, awalam takunu aqsamtu min qabl hal kama kama la bamba kamna malakum min zawal baka mna ufa kama kama la baka mna ulati zina dunia sai sai musha mushahar bay mushahar wa zingo ilu bas sarabiluhum masur wal yaw zingo zawa tutulozo wal makafir wal wal madhalim wal wal watu wa pewan min qatran wa tutulozo van zingo zawa ngo za shuma shalalu ha sharri hamaj charum wa jannama au badiala luha fanywa maji chamur wa jahannama watagasha wujuhahum nar mausi yao ya tufinikiwa na umuru wa jahannama ya tufutwa na umuru wa jahannama manati ni lijajzi ya Allahu kulla na ili pari mwezi alibe kulla nafsi makasa bagi nukamba lazifu ya dunia nbali kula mura sada liba lazifu ya dunia nbali baada hapo misuri baya inna Allah sarihu lhisab mwezi kwa impesi wa huisabu Mwezi kwae mpesi wae na wae msamwe hakika mwezi msafi unwae na haraka wa hisabu bena bimana hisabu za mwezi nguzuni zo mpeno wazo sika bazisa msono bali zimiliar sana damu na maji ni wote pia ro dunia bani ni kwa sababu saha damu tasuki ya mtu mao
بس اسم بدر سنة دموز بيزن واتو زو حد اتو حسيب هربا متسنة هربا نوسيا متسنة ينجش الدنيا تنوسيا متسنة يش آخرة نوسيا متسنة يش الدنيا وين أقول أسوي تادور أو في ميسابو يسا وين دام في بوني وين دام مور في سابو دام في زيسا كاسو دارا كاسو ولا بيزن كاسو دارا بلاسو كونز بيزن سبحانه وتعالى كاسو دارا بلاسو كونز هربا Isu besok tuan cipta asal berasal dari luka buri, nampak berasal dari hewan hewan yang kehisap pula. Jangan tampil asal hasil. Bas. Elizo hari saya dihantar ini kencing dia oleh brutali itu, tuh ini kencing dia oleh bas. Apa bantau? Mesin subhanahu wa taala harb hadis al Qudsi. Ajar ramai bayar ibadhi, hewan rumah wangu. Inni haramtu dhulma ala nafsi wa min sijhara min ziyau dhulma zule nafsi yangu ole mwezingu ularumba ajhara min ziyau dhulma ala nafsi yahe amba waikana udhulumu wanadamu basi asuhange ziya mbubu kwa ifanya wala kana udhulumu basi ufungu ziya njema kwa ifanya inni haramtu dhulma ala nafsi sijhara min ziyau dhulma wa min mwezingu wa zule nafsi yangu wajantuhu bainakum tijaliasena dhulma yu تجعل يظل ما هو بينه بهو حرام فلا تظلم مسدلميانا قال بني ظلميانا لو كما مثلا وين ومن يوافي قال مظلوم كما مرجع ماليه حما كرياو وهم هادياو هم فشي ماليه او فني باطل مرجع ماليه او مرجع ماليه يا مكركر مرجع ماليه ها misalnya ni yupi mengundurkan lakukan bahwa wanita kamu alun pun menjauh sewo, upah sewo dah pun bukan membeli hise, umcem mengambilnya jambo, umcem mudahnya nak cukup lima cukup lekai fanya, biarlah, jadi jangan sebarang umpuh sewo, bukan mudahnya entongo, kapori fanya, bukan mudahnya entongo iyo, wanita mahu cukup lima cukup lekul bobas, alun pun menjauh sewo, dah udurma, bas mesin subhanahu wa taala seharusnya melihat suara ruas mesdamba. يا عبادي هو يرمه إني حرمت الظلم على نفسي ومن تحاجة من تحرم تجاني تحرامي تو ظلم وشون نفسي أنقوى مميزين وفا وجانتو تجاني سنة ظلم أيو بين أيان بأيو حرام فلا تظلم في ظلميانا بعد وقتنا حدثي كل شهادث القدسي أنجي سنة مميزين سبحانه وتعالى سيسا بأي ولو من أدام وقد يسمى وظلم وظلم ومتي تمام بلقى سنة متوامدين ليا مميزين Anda wasu juga memataran dia, oh nombor mungkin karena usina aja dia ni simbol danai, maka itu kasih nombor, om dia simbol danai. Basu dia juga macam mereka danai, bagas nombor om dia ni mesingu, tahu lekam, biasa untuk angin bawa naja we, alam om dia ni mesingu subhanahu taala madam berbaring, alam mesingu om dia mcuo, bas mesingu subhanahu taala seram biar pada itu khususnya ni, bah istadda ghadab izukan zero, kabisa. Zokan zero kabisa isa gadhabu zangu zihasira zangu utungu wangu wa mwezingu ala mandhalama man lam yajid lahu nasira na ghairi shula mtuwa ba adhulumu mtu na mtu lekasi na mtu wa mtu ili lekasi diwami ili rongu wa mkundu ya masikini mtu wa iwa na wale mwezingu subhanahu wa ta'ala leo nangubu so gozonzi zinguvu za onzo kwa sewa u nangubu osi dhulu mnyo mtidiba wale mnyo lekasi nangubu basi mdhulu mwanekasi na mtu wa mtu ili ya Lazim kwamba uelewe mbezingu zolo nazo kwa mtoto na nguvu nyingi hana wao na zai zozo na zozo kazisa nini mwezingu basi mtu kama dadulu mtu mtiti wadulu mtu atokozi mtu kashinda kasina mtu mdeli ya mwezingu subhanahu wa taala aromba waida mdeli ya mtu adulu mula na kasina mtu mdeli ya limana aisaba ishtadda ghadabi zo kanziro za ghadabu zangu za hasira zangu jula mtu kama ni adulu mtu mtu wa mdulu kasina mtu mdeli na katendo wa Arwad yang ini sana, ya adik yang ini sana, mungkin Subhanallah telah seram biasa Islam, bawa dua orang tua dulu mula, om Islam, orang tua dulu mula, neka utusin om Delhi, ya faru duga om Delhi, om tua dulu mula, aikam wanya, kasih wanya, aikam jemaza, kasih jemaza, aikam tua lah Arwad sinzima, nawa kalau Arwad sinzima, nawa, bimata meluba, ulam tua dulu mula, areno, neka utusin om Delhi, utusin om Delhi. Kama umwani liye ta asidhulu mula Kisto kama umdeli Leka kwa umdeli ya Kwa oni leza andabuza mwezi kunyambu kaburi ni ya tasuki ya kiyama
wasirema baadhi ya nyo zinzingo zai baadhi bimana mjamja musuwa na wanyo na wanyo ani mjamja maregia baadhi ya maregia makafiri hanamna yeyo kama mjamja musuwa na wanyo na wanyo tena ani bali huwa ilu mwasili shambu mjamja maregia makafiri manara wale ruha moja manata maito wa dunia nivani au kusudia manara kwa mprato juwa uwe wala mpuka kusudia tuwa finga garare mamruneka kusudia yo au mtuwa bale aliyo arwa mlima ho alima ho wasuwa ni washuka wale arema mtuwa vaho yo wako kumangi mwaka mwa kusudia uwa mtuwa afu yo jani ya manata mwarendi hakafiri yo ya mtume sallallahu wa sallamu ya sallamu aye sar bahadi ne ba fala tarjumu ba'dhi mujamari ya ba'dha kufara no marani ha kafiri nam lajaje ya turibu ba'dukum riqaba ba'dhi wa jamba wasirima ba'dhi yanyo ibadi wa huwa ponya zinzingo wani wa hiwa huwa bala wo go siar singir singi e wo har ba yi dars ya tu ya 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 yo be yo zora ko fer ba dum rajan zulu ba lizavira amma i dars ya tu ini irsan de sahay nam len ba Mtume sallallahu alaihi wasallam aisa arba hadith jawani wani ambazi teke yani zitotekelezwe zi haki wa hawa nyezo siku ya kiyama izi haki zitotekeleze wa hawa nyezo namnaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyamati hatta yuqada lishati aljaljai min ashati alqarnai Mtume sema zitokiani zisotekelezwe zi haki jula ha la jula wonyo wezo sikia kiyama ata gonzi lombalo ta wani ta itorengwa kiswa ya gonzi la ni gonzi lombalo kalaka na nyonga va mnyao gonzi alo na nyonga amre ma mnyao nalo ni la mnyao ni lele bale kalaka na nyonga dare mwa Mwezungu atojalti ya nyonga majonga jelive haulenge balaka mrema zopio ndio andili kwa mwezungu hadi matana leo zini yani magonzi maili magonzi sitani lini kana nyonga majonga yali mreme mnyao lare moika kana majonga ni huru duniani basi hawandili kwa mwezungu lelo balekala kana izi nyonga lare mwa mwezungu atojalti nyonga lilive yani ni Nilive na jau Bada huku jini subhanahu wa ta'ala Ambiye kwa sinibazimane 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 tujazambile suki yengemba Unu turaba namrenrihe kafu namrenrihe tuwe Anisini piyo zimbuzi zinyobe zingamia za Zimbwa ya mafurugu piyo kia maho Sinibazimane bakunu turaba namrenrihe kafu namrenrihe tuwe Olfo nifano Ule mtu kafira ato utamani mba Ule mtu kafira ato utamani mba Laitani kuntutu Rabba masjidin na kore ni hanaja ukafu zire ni hanaja utuwe tibu mwane zanda buzi zilindawu. Basa eno piyo mengulwa wa wandini fa Allah subhanahu wa ta'ala wa msona. Manika mtu yu mbali angi ya umpevoni. Mlevo kwa mtu angi ya umoroni, mba mtu wala angi ya umoroni, asimio la angi ya umpevoni. Mpaka ya haki yula buzi libishie, ikuni le wangi ya povo na ingi, wangi ya umoro na ingi. Eno piyo mengulwa wa wandini fa Allah subhanahu wa ta'ala, ama mwezi subhanahu wa ta'ala ajaharami ziyana dhulma. Balabo dunia nuno wasimaraji kwa sonba wa mtu swani au mtu uno waye wapewa mtu uno yetu alimo mtu uno wapewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba simba maisha na mali na mastere ya serelia ili itimdaro nao bali mtu kama la renda hona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba maisha amba ma aenda bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bali amba mbula amba dele ni pare hoenda atutu Hoenda atujarigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mena ndiye mara Mwenyezi Mungu nasi wasu wasu hukumu ndugu mbadu ya fulan kara yunwa pewa ai Mwenyezi Mungu ndugu tole ya Mwenyezi Mungu tole a Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala irehema henye yenye ti mala Mwenyezi Mungu lojengi mtu dhalimu mtu apewa renda onaye Mwenyezi Mungu amlisha warwe ardhi nivani bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astahe ndeto balishe isutongozi amma ne kaja makasulisha Mwenyezi Mungu jo wajo mangamiza de mana Mtume sallallahu alaihi wasallam aisa arbaadi diba alidilom bayu hadithi sahihi mtume saba inna Allah ta'ala la yumli lidh-dhalim hakika Mwenyezi Mungu mtukufu la yumli waiba mhula waiba panza waiba dele lidh-dhalim mtu dhalimu mtu afanyao pepo
tazulumu mtuhuni mbali awa wanyawo mtuhuni mbali ya rengi ya wanyozi mbali mtuhuni mbali apu wanyawo shewa adhalilisha wanyawo mwezi ngu subhanahu wa ta'ala wanyambangula wanyambadele faida akhadahu wa rasokatizo mwezi ngu subhanahu wa ta'ala asimaja ambaydelele taasha juhuni mbali mbakana hufa malakum min zawali ba kana hufa tena mwezi ngu tunde giro faida akhadahu katizo mwezi ngu aja simse kwa mrege lam yuflitu wakana wakashiwe waikani waikata waikashindwa yukani lamio filam lamio flitu waikashindwa baasi para bano bohota watena ile mtu dhalimu ule akanezingo bako shinda wanye utukartwa disibani ba waporoka mfalume dihabuna rashid haruna sharil rashid umi nguru wa falume wadoni mwanga mizana zonu ingwa dini na umtu apostle na wao akanaje islam wakujide islam yo ngamizana zonu ingwa dini basi wakata wakata jare mwana wadi wa hufa wahe kata jare mwana wali wa hufa wa hajan bi serikali yemba na gwan civil kabul mta nonel kaburi langu gouvernement wana nom tim bi kabul nom tim bi ba bala kabur la kabur la wam pe bale kabur le risar li timbi ala mun bi ta lole bana lazim mun ji wa ba serikali wam tita ayne kaburi na nabi bar bal kaburi bale atungyo mun bal kaburi ahiza ma tum bi ngoni kul haruna rashid bala le ibaita matumbi ngula mambe mwezi nguyo ya man la yazulu mulku irhamu man zala mulku bae hewa mtu yiko mfalme wa wahu kausisa rehemu mtu yiko mbao ya wahi ufalme uisa kuna runa rashidi ayibalivu hafawo yivuare nanyo na ita kiamevo mwezi nguwa mbao wali wa ujo mtu wa duniani mana madhalimu dhalimu na wako na mawadi rabuzi mwezi nguwa yika atu watu mara moja wae warabuzi mawadi waisina mawadi manziru rabuzi mwezi nguwa jase kwa mana wala unisho rabuzi za adhabu duani adhabu adhina za adhabu ngati tini za dunia ni mawadi ya zitansione zidiabeti na mawadi ya kifafa na mawadi hatu haribu anda wako mwezi nguwa subhanahu wa talasha watu wa dunia na abeli ya mwezi za adhabu za kwenu basu uli haruna rashida ene aja chungil kabura mambia mwezi nguwa ya ya man la yazulu mulku hewa mjuka mwufalmu waka usi isa irhamu manzala mulku mbarehimu mjuka mwufalmu wahi uisa wala dala mbawaya angamidana zonu ingwa dini ya dala mbawali aka mkudhali mwafungu wandu wa dala mba arende na iwa nyawe mzili pia zidala mwimu afu lewa namba inna Allah ta'ala haki mtume sallallahu wa sallam ayisaba hakika mwesi ingo mtukufu la yumli li dhalimu wayo vapanza wayo vadeli wayo vamhula mtudhalimu arinda wanyona ifa idha akhadha baso kadis ko asimrega mfudali bule lam yuflitu kashinu kama simtrawaze na mwezingu yani kullam mfudali mwezingu ibapata ile paro kenda kwenda arege au kwenda aende to bam ambele za Allah subhanahu wa ta'ala baada wazana mngoma ndo muslim ba muslim usirta hadarisha nazo muslim usirta hadarisha ba ujwa mno bole ndo alimu mtu kama saidia rambu mjo bonu mfudali usimsaidie usimsaidie akili usimsaidie fikira mnanti mana ukamba usho umsaidie na usho na ufero usho ba ufero usho pele mamjule dali mosi jale usho na harbo islamu usho na harbo islamu hisa dia mtu dali mbo la harbo islamu kula ni hadithi ya mtumeni sallallahu alaihi wasallam yasaba man masha ma dhalim mtu yule mali adunga mana aenda kwa zima na mtu dhalimu ni yoina wa umsaidie mtu dhalimu ule namsaidia afanye udhalimu ndugu mwana mtu udhalimu namsaidia afanye udhalimu wa huwa ya'lamu rusi jua fete mba mtu ule wewe udhalimu basi mtu huo faqad kharaja min al-islam wala arbu islamu unde mtu adunga mana na mtu udhalimu kama usinamsaidia mtu udhalimu ule idaraja yake ni faqad kharaja min al-islam wala arbu islamu unde mtu adunga mana na wewe mtu udhalimu wa ya idaraja yake unde mtu adunga mana na mtu udhalimu mbosi na msaidi mtu dhalimu leo sijua pele bauli mtu ni dhalimu basi mtume sasa anaisa ba faqad kharaja min al-islam wala wa arbu islamu na arbu dia ni sina mtume aisa ba man aana dhaliman sulitu alayhi na mtu mtu asaidi mtu dhalimu basi mtu mbaye usali wewe usalitu na mtu dhalimu ule yani kama mtu angalia tena man aana dhaliman ujumba fulani ujumba kwa mtu tuali mtu ni dhalimu ujo msaidia mtu dhalimu ule basi mtu dhalimu ule umso dhalimu na msaidia asijaje ubuzu shete na dua wa msaidia yani kadi ya mtu mtiani bali ilo haru bai akbarul kabair
ya hali harwa mukabala wa hayu dhulma mtume saba man aana dhaliman mtu asaidia mtu dhalimu sulitu alayhi wa yusalitiwa na wae yo mtume sallallahu alaihi wasallam de airongola mtume kaporongo andambo basi mtume saba man masha ma dhalim mtu lumba de adunga man aenda kwa zima na mtu dhalimu ni yo haina wa rum saidia mtu dhalimu ule wa huwa ya'lamu nasu yafende annahu dhalim wa mtu dhalimu faqad kharaja min al-islam wa la arbu islam madam al-malum dugaman na mtu usimsendi ya ushwa fetu mtu unu wa dhalimu wasi mtu ala wa arba idin ya islam bi mana wakasi zina mtu islam bala wa mtu me sallallahu alaihi wasallam ya bali mtu ikomba ni mengol bana tamul ba dua za uzo takabaliwa dua ya mtu adhulumula dua ya mtu ikomba ni adhulumula so na mtu wa mrenda na ya mwambe mwezi ngu sushtaki fulani mefulani na ya rumawa Yo mama fiti mana manonga yendo kuza mafiti eti mafiti tindambo mtu adhulumula eta miono ya rabbi yo yani yo kama uri misili ya kutwa bantu bayo kairade lazima ende bantu kama ni yana msona mtume sallallahu alaihi wasallam asema da'watul madhlumi mustajabatun wa in kana fajiran dua ya mtu adhulumula yo takabalua besha mtu ile mtu wa maasi na upeu Dawatul madhulumi dua ya mtu adhulumu la mustajabatu mwezingu itakabali utakabaliwa wa in kana fajira jabu kana mtu adhulumu la ule mtu fajiri wa mtu apeu fafujuru ala na fajiru wa huwa harba nafsi yahi bikusamla wa bodu amrene nai kwa kasi ma bado unu yahudo na swara lazimu mrege mali ya mbubu ya mteze sharaa ayo bado abali tu aswini mesha ole kafiri na porotu adithi wanba waporoka wa mtu wakumani watu wa kamaore walewa wakufanya haziari wakufanya haziari kwa mzungu basi watu wale wandwe mi mali ya mzungu ni nti pia wao tinoma komori wakufanya haziari kwa mzungu maore wale mwibia pia mzungu ni pia mali yake wakata mwibia pia mzungu ni mali yake mzungu ule waambia acha atsaye mali yangu ime mtwaranga ni nilibatili wasi acha ambia mzungu ama acha ambia manamwere mantashi ya mtu hoa acha nsome badira nsome hitima wale wazowalewa makomorial wala hule rota afundule bamwambia afundule ba wasindira rege mali wasindira mwimbia mzungu ndoto ndo yoso meho usira sume de zarufu zal dara alifu be de jimu he dali dalita nasira rongo amin a alifu be de amin alifu be de bana mzungu katujwa me wakati ule wale wantu wale wantu wampingi fundaja funda bila ba wafundi matajwa ba wale hundo aibe mali me Bawa aja adunguzile za watu wale mwambia mzungule yake enti asinde mzungule sito za salam amin asipoche na ja amin basi watu wale wereza basi wale sio fanya ngumaone wale sio fanya ngumaone mzima da mzima romba mtisipa maore mzima romba msina fede nzuana hapa shenda fede nzuana biafu atone hadis Lewana bani tumaye saba da'watul mazlumi du'a mazlumu la mustajabatu yawm yutakabaliwa wa in kana fajir jaboka na mtu leo wa pehu myahudi au nasara mtu wa manzi madam mazlumu la mumba mwezi ngoi takabali du'a bana du'a ya mtu mazlumu la tumaye saba da'watul mazlumi laysa bainaha wa bain Allah hijab du'a mazlumu la yukai ka baina yayo Na imena mwezi mbababu kambazia uru ntukwe hizi bilia. Mwenye uwa suni direct mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwa rendu anayi. Tuwa uwa suni direct mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtume sallallahu wa sallam ya saba. Thalatu da'awatin mustajabatun la shaka fihinna mbaduwanta ruzu takabaliwa. Zuka sina shaka wala taradudu. Bakazina utakabaliwa. Duwanta ruzu zini. Duwa zini. Da'awatul madhulumi. Duwa ya mtuwa dhulumula. Tuwa rendu anayi. Ndarendo anaye amwomba mwezi ngudwa ndoye itakabaliwa. Ndwa bili takabaliwa da watu ni musafir na ndwe mtafanya umsafara. Mtafanya umsafara wa mubah. Safara mubah, mtu anaenda mathala mtu anaenda asipashe dafa anafanya unono anatsai unono. Umsafara ile masipashe anafanya commerce. Umsafara ile masipashe anaenda one wangu. Umsafara ile masipashe anaenda asome. Ama umsafara wendo harba maanzi mana lozo baraza numba wasipashe wale wasena wasenda mushi ni wale wasenda wale watse watu washe morodo kwa kosar ba utini morodo kwa kosar na joko morodo awale warba sinti za ho pio sala ni mushi ni zaba mushi ho ba watoto wale wa duza na treza na hai
Bolu bas mbra ko su deda war wa man si ne gam tra fu ba bo ba bo ba bo ka far bo sadama bas mtume mtume sa ba do ya hande ta kabalo mo singul ba wa ye yo ta kabalo la kes na shaka da wa tul mazlum do ya mazlum mula wa da'wa tul musafir na do ya musafara wa da'wa tul walid ala waladina do ya baba au mama au mombi ya ole mwana wa hi ne ka do ya khairi yo mo su ndio mwana ole mo singul ta kabali ne ka do ya shar yo mo su ndio mwana ole sulani raisa Rai ani raisa katla ko rakos mesa zifadila zawa zawadze avan raisa denis duazin balako million mana udwa khair yum wasudia mana wa leko million mana wa duambi se yum wasudia basi mengol wa duaz takabal wa duaz antwararu dawatul madhlum dawatul dhulumula na dawatul musafir na dawra fa musafara wa dawatul walidi liwaladina dunya baba au mama million mana hina harwadi thengisna wa da'watu swaib na du'a mtwafunga tsumu bale jo bule tsumu bale mtumo mbado bale tsena du'a yola jawawe du'a mwezi subhanahu wa ta'ala wa yebita kabal bas mwezi subhanahu wa ta'ala ayi sar ba hadithil qudsi yani hadithil qudsi mwezi wa isaba thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyamah thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyamah ba watu wararu mtu wa mania siku ya kiyama watu wararu mtu wa mlin tsu andibu siku ya kiyama Mtu araru kaltendo za wanadamu. Mtu wantu adhibu siku ya kiyama. Mtu aradobi rajulun anta bi thumma ghadara wa rajulun ba hurran fa akala thamanahu wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yuti ajrahu. Yusu adhibu swahi mtume saba. Mwezi subhanahu wa ta'ala asrungu aru adhibu ba wantu araru mtu wa mania. Mtu araru mtu adhibu wa mtu adhibu. Mtu handa rajulun anta bi thumma ghadara mtu handa le mtu kwamba wai anba ahadi usonu wa wanadamu baada wapo aja atrahi ya hadi yo aitoa kule mtu ana mwezi subhanahu wa ta'ala mbawa mi din tu muandi bu sikia kiam manadam aja anba ahadi wami mwezi usonu wa wanadamu baada wapo ya hadi yo aja aitoa aiti na mazaidi wanadamu aja itrahi ya ndeki mene ya hadiyo basi mtuo ana khasmuhum yawma wa mintwa mtuo anzibu mtuo mania siku ya kiyama mtuo watu wanu mtuo avili lomba mwezi subhanahu wa ta'ala mwezi kwa tu anzibu hai ni wewe binafsi wa rajulun ba hurran fa akala thamana na mtuo arenge mtu mngwana anda mujua ali ya mapesa yake ali mngwana Kumurunwa suru mwa suru wa suru na ba unu mgana unu mgana unu kabaila unu mgana unu matahani ya nite deyo Bani kula wanadamu wa ye mgwana kula wanadamu wa ye mgwana Anu uruma wa waka mtumi sallallahu alayhi wa sallam ajaa wana na wuta awuto waka wasi na muruma Basi wa ija urege wanadamu uja mnumba wa ye uli timuruma ujo muju uli mapesa yayo Basi mwesi subhanahu wa ta'ala namba Mtuo wa mtu na mtu maandhibu siku ya kiyama ni mtu kwamba wa rajulun ba mtu kwamba ni auza hurran mtu huri mtu kwamba wa timruma urenge mruma timruma ujo mtu fa akala thamanahu ujo li thamania mapesa yale bansi ali zile ka hule libi libio wanda kuna ndo ibira huli wa ile ani wa ida faransa malibio kasikwani wakasingara wantu watu yaru mama Haroma sandua tin haroma mpashi wa kwa ni ga ntwali wa hibo uza wa fanya huruma wa hibo uza yani fala hamad ni namlai yinto ga ga ngirli bi bansi hal ba ntwa o ma wali mali bi wa rangi wale kula mtu ko fira hulo mpar sa ko mbere ko mtu kwa nyumba ho wa hi wa hibo uza ani ni yani do fal mali wali wana tambu lo ba o tsimani to tsu wa ruma ba fanya wa ruma bali mtume mwezi na romba wa rajul ba hurran fa akala thamanahu na mtu kwamba au mtu mbaye timruma alima pesa ya mtu araru mwezi subhanahu wa ta'ala atumania mwezi kwa somo adhibu siku ya kiyama wa rajul istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yutihi ajra mtu kwamba urenge mtu au fanye hazi mtu la aja fanye hazi ile mtu la aja fanye hazi ile kaisa wala kwa mliva hata kwa hizo ndo kwa hizo ambazo fanye sia urenge mtu mbanza unundrie bani au mtu kwa mliba urege mtsa unlimye bali ajali mi kwa mliba urege mtsa unfanya ndo kadaka mwafika na ba usipenda ndo kwenda ulipe kadri kadaka uja kwa mliba basi mtu unaje mwezi subhanahu wa ta'ala atumania atumwandibu siku ya kiyama ama nusa mwerenga mpumo ufanye hazi
kasu fanya zita jama ba banga sama pesa kaire ma bile kamun barasa ya zika ye sama ba sam tisna ma pesa rasa ma pesa ya sija ba orsi usfanya hazina ma pesa ya hija ba utun ja ni yoga ba ma bemru ba mfanya azini fanya ta ula fanya hazita ya hisa ujo simzini sata mwisoni wasali agaba ba ore kata na mru ndo ore kata ole ya fanya hazina wede ndo mfungu le kawale watu wanona ma pesa utamaji shoya na namuna muni mfungu Bazi jasa sinta bisa sinia na hunia na hunia na muri muri kama mfungi. Balele balele ni haki yake. Ba wote ni da gollo kano kana umri. Da gollo la fanye wa au hazia fanye yake na kana umri maana sina nguvu za mwili. Basi mgonjwa watu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa atwa mani atwa adhibu binafsi watu warawani mtu kama amba Mwenyezi Mungu aande mbele za wanadamu ajaitra hodwana wa vile mtu kama arenge mtu kama wa timruma andam ya biashara amujua ni mapesa hodwa vile mtu warawani mtu kama arenge mtu mtu jore ngi mtu ufanyia si baada ula fanyia hazi hisa ujao kwa mlive za kizai na mtume sallallahu alaihi wasallam hisaba utul ajira utul ajira ajrahu kabla an yajifa araqu ni bamro fanyazi kablo kambe ndare haye mwilini bale fanyazi yesa mlive sio yoba mbiya proshin ba bani bandra sawa atina mnai kusina kuma pesa mwameti sina pesa zi hazi ni uja uja chamro au fanyazi ta yo mzini sa ba mnyawa hinda na ushuka mnyera na ushuka ta mwisoni basa sha lemeo si alisi na mnai tena mwambinga kusina pesa ba fanyazi ndo na madisi ta mwelewana Bala wo mi gulman ko sangi esel bo sta musir ta dar sha na zo sir ta dar sha tena us ta musir ta dar sha ba kamar si yani kristiani riji banzu emba na udunga bana na mtu madhalimu riji banzu emba na hutsanganya na mtu madhalimu riji banzu emba na husaidi ya mtu madhalimu tukuta ruzi mtu sta moto aga kenazo uji banzu emba na hutsanganya na hungia arwa mtu madhalimu jo mtu madhalimu Ujibanzu banzu ya riji banzu ya mbali tena na utanganyia na alimadhalimu riji banzu ya mbali tena na huwa saidia alimadhalimu Nukuta lukuta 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 islamu Arba yi Qur'ani Mwisingu subhanahu wa ta'ala sallam bi arba yi Qur'an ba Banda a'udhu billahi mina shaitanu rajim Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumu naru Sadaqa Allahu al-Azim Wala musinyamini majama adunga maana na alimadhalimu Umuru wa nojum giyani Mau umur orang tujuh sikan najau di mana ya hadir. Anu musuh, anu mana mana tamu Islam untuk apa jadi ada udung kawan namu semua mordewan. Jika sekian bawa bawa mui bawa usung kawan namu semua, mana namu semua itu udung kawan apa? Mui musuh bawa mui musuh kabar najau. Oh najau le bahu najau tu tu umur najau basa bule najau kasih najau. Bawa bas harba kisah lomba, yani kisah lomba hikiri. Walau poroka fundi fundi wa dini akana mwana shono msha mwana shono hayo akana mwana shono mwenza mali bole fundi wa dini la koshwa ba imali mwana shono hayo le timali ya halali malili wakati ule mwana shono hayo le kula sa kumwe vite fundi ule fubo bo funjo to da kulu zole beru e fundi to koda honi e funda kumara le ta mwisoni ule fundi la mwa mba njojela goni Biha hasharu kisharu kila muri sibinga mwana shaula wangu nije da goni ibo nje ni mwana mwana shaula wangu biti shinda sha hosho ule mwasho na mkubalia katulele ule katule ule fundu ule ende katulele fundu ule ende ende ule da goni katela da goni anda kinta sila mwanzo asila sila naje mwasho da hereta vomdwa bila bala binga ubwa mora ucha ya moro aja kwala bali chaini ya ubwa moro mshuki ya fundu ule yimhone ni ule fundu ule katu fundu la kwa sota kallahu alazim wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar mamsinde msinyamilia watu kama ndo dhulumu umuro ndo jumingia litamiti ya tijarba tijarba watu mordewani jamti tijati holele wana kuwa moro ucha ya moro yana bani uslamu sirta hadarisha na siwa sukamba reinu gamba na watu wapeu au watu madhalimu baada hapo haujozia sura bani sikia kiyama kwa sio washamele dzo mshemelete mshemele dzo jo washamele dzo sikia kiyamba wahi wale madhalimu na ndo saidia udhuluma wahi wale madhalimu na ndo saidia ule udhuluma ba wale madhalimu nti pia na ndo saidia udhuluma wale madhalimu na ndo saidia ule udhuluma wale na ndo saidia ule wale madhalimu na kwa kwa saidia fikira wa saidia shulgar ya wa saidia kirtasi wa saidia stilo wote pia wasiwaja jumulisiwa watu wa harba serke ile ile tuo mufu ada ile tuo mufu ahilawa mwenze
isando kule mutino mufondo wale mpio nyangwali madhali munase dia udhali muti pia wajatsanga Yesu babo watulo han baseleseli isando kula mufule bali banga muti pio pingo ndo butwa ro kuro jahannam vaja mwana shoni vaja mtu ha ani vaja mwana damu ani mtu lemo hushona amjilia ashindia wani mengoni babalo mwezi munene Sufyan al-Thawri ajamwambia Sufyan al-Thawri mba wami hazi yangu wami denshona we zinguza mfalume na mfalume wa dhalimu hazi yangu wami shona zinguza mfalume na mfalume wa dhalimu katule ule mtu lemwambia hal babo wami ni saidia udhuluma saidia udhuluma hal babo wami vile mbali denshona zinguza mfalume alawo ni saidia udhuluma katule le Sufyan al-Thawri mwangalia mwambia aa Woku sedia udhuluma wo mengoni kwa madhalimu. Kesaba wo sedia udhuluma omshoni yesimfalmo zinzinguo wo mengoni ba madhalimu. Ama wa wasedia udhuluma ni mtu ahuliza isinzano ahuliza na wunzi. Wodi wasone sedia sedia udhuluma. Sona yatwari. Tu mtu ashona ngoza mfalume. Abamo mbamba mwambia sawa sufeni thorimba. Wamusha mindi sona zinguza mfalume na mfalume wa madhalimu. Bimana wote mdwali wetu mwanzi mfalume mwandilifu. Kato Sufyan al-Thawri mwambia kesi amba wawe usaidia wawe miongoni mwa madhalimu ama wao tu kwamba ni wahuliza wesinzano na uzi wao de wasaidia wa dhuluma na opio stanga Yesu apio arba tin harba serke yarba sanduku bana kwa mwoti pio wa ndwa butu harumoro wa jahannama أعوذ بالله يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين